Hello? Any update? Mimi ninakwambia nimeamuka ni kama nilikuwa natoa kasi fuda. Ndogete tafuda. Ni dikota. Menya yule mwe kakujieni huyu mtoto ni diramenya. Sasa una care about kasi yako ama mama yako? Wenda kupigia simu usiku saa sita huwezi chukua. Ninaona penye tunapelekana na nyinyi watoto. Ninaanza kuona. Esaida mumkujia kana mume nyore mugweka. Na mutafute mwalili atenda silali tena usiku mwingine diko ah diko tanga. Siwezi. Siwezi. Wewe jueni fanya mtafanya. Nasha tutu. Gai. Oh. Oh, gai, sawa sawa sawa. Oh, gai, Mungu. Yeye ni huko huko. Haya, haya, nyamasa, nyamasa, nyamasa kwanza nikutoe mapupu gai. Oi. Sasa nimekutoa lakini nitafanisha aje? Oi. Kare. Kare. Sita wasala na hizi mama pampasi kuisa wa simu. Kaa hivyo bila pampasi, kaa hukua. Kaa hivyo ni kuletea uji. Shoro, shoro. Ima mori, mori! Jawafa umeni balista. Kai! Haya, mori. Jawafa. Mori. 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 Haya, haya. Nyoka choro. Gai, nimerudishwa mwongo na nikikomete. Gai, hauna atakuwa. Lala, nilala. Haya, lala hapa nikuja. Nimerudishwa wapi? Oi, guy. Oi, guy. Oi, guy. Oi, guy. Oi, Sasani, the Kubukas wasn't a free word. Maureen. Nini hisi, at my age. Motona kiko. At my age. Kaye kawa negere ni oki. Ah! Ui! Ah, mama! Ah, Morini. Morini ni kwa na juta ni malisa. Gai, ni urani kiurani. Ah! Haya, haya. Ashusho. Sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Mimi ni mimi narudishwa kufua gaimuri mwadhani. Mimi diyo ni lai hamai. Mimi natuwa mamaki. Sawa, niki ureda leu. Ah, wacha ni kuekesha kule. Haya, haya. Haya, haya. Nia kumbanya maituguo dali hakiri we. Ya utajua mama yako hana hakiri. Anakuacha huku nua radhi kwa gidi ya nakuwa ufara. Masiwa mekuperakia wapi? Niu utogwe kati ya sagu wesi nyonya nilikuambia simehoha. Niu gwe kati ya. Takura tu, takura tu, takura tu. Mwari ya nathani sisiye siri ya mtoto. Ae chiri ya ananitesa. I shall go to the side. Now I know you are coming. I hope I would. I hope I would. Do I shall get a hill? Don't you know the which generation you are born into? You are coming.
Achuchu. Okeria, heli. Keria ni maisha kufua kuo nawe. Na lazima niende kwa shamba. Mtu akinyo na hii ni mapo gani? Duke meri ya we nawe. Washa kukataa. Hii ni mapo gani? Chua le mori. Hii we nako. Na we, hope you are not coming back. Washa limalise kufua. Kedeke kufua. Washa li, eka hapa. Ugaanyo. Hii utogu kati. Seriously. Yani Jehovah Mulugu, watch battles are these. I never shows this kind of battles. I never shows those kind of battles. Mulugu wewe. Wasasi wengine huko wakipewa na watoto wao magari, maproti, ma certificate, ma graduation huku na. Ah! Wakikotolewa na baraka mimi nakojolewa huku na. What is this? What is this? Maeno eti ya kwa ene ya kumwadhani. Dosia! Wasasi huko wanabarikiwa, huko wanakojolewa ma title deeds, wanakojolewa ma graduation, wanakojolewa iradhimo, ni nakojolewa na mtoto. Ikome. Kana ni malise kufu. Ikome. Nafaa kwenda kwa shamba nende mwanangu lama ni shamba nitaenda. What kind of thing say this? Na we mori ni we, da kwenda kaimo ndoto ka shoke. Aya, toa hisi, toa haraka. Tuasinione na hii mamabu. Niko mbege kene kiaruo gambani. Ukenya ginya dekie. Oh, jama. Aya, pole. Kai, kukiguo. Kulala, gai gajozo. Leo nilale.
Nilikosea mababu setu. Nato kama kye. Usichole. Kesho arime. Akichole doma. Yete mwa. Nagwache. Pale nituwa hiyo takataka. Nikupatia talia. Na pitukulu. Niko kama. Utarara. Kura sasa mchere. Kula mchere sasa, eh? Aya, kikome, kikome. Aya, pole, wacha kukubu. Nakupuka nyanyo. Niko bia mama yako ni mbaka. Aya, pole. Ni marisie hapa. Lala hapa ni marisie. Hello. Wa morini. Wa joki niki. Kiri kwa kia leo. Kimo kia mothe chama iri kwa ya leo. Wenda ku. Woo, digionekana. Ah, mi niko Nakuru, niko Nakuru. Ndio na Ikuru nie digionekana. Atena Ikuru. Na Ikuru wa na kwa na kwa ho kanuga. Na Ikuru na mbie. Uzi ni kuhinga kia. Apana, siwezi. Wewe keni next month. Sinaweza kula aje pesa senu, unimunipe pesa alafu nikule, nikie reu. Siwezi patikana. Waigwa ki. Nakwambia siwezi niko Nakuru ule data ya, nifurahi. Ate nikisema nikukuja siso ni 2-hour drive. Siwe sipatikana. Moke kwa muna kuja masiuko. Siuko. Reu. Niko Nakuru. Washa nione kama nitamanage kukuja. Eke emenya kanegoka. Nwade Naikuru. Sani ki, Musikuwa hacha, musikuwa geti ya nani. Chokai, rudini nakuja, nidiloka! Kwa hivyo, kwa hivyo,